Tukienda wachungaji mia mbili mia tatu safari moja, na ulisikia vile wako powerful hapa, kwanza wakishika hii kitu wanataka kupasua hewa. Tutaenda huko tupeleke injili ya Yesu. Na huyu naibu wangu amekubali, watatu host, watatupokea pale pamoja na wengine. Kuna kina Canon Chochoi ako pale na wengine ambao ni wachungaji wa kule Tiaty. Tunataka kupeleka injili ili tupunguze mambo mengine yanayojulikana pale. Itaisha kwa jina la Yesu. Amen. Alafu hawa huyo regional commissioner wetu atakuwa na amani na atarelax kwa Nakuru, na hakuna matata. Baringo hakuna matata. That is our prayer and that is our goal.